Yara ukita ni tondo wao. Ni tondo ni maregete kuina mirira. Hamani. Hamani alikuwa ametoa amri. Ya kwamba sababu wamefanywa mkuu katika serikali. Ya kwamba watu wote wanafaa kumuinamia wakimuona. But there was this man waika compromise. Compromise. Kwa hivyo hivyo niya. Ili todo unaniya nanga niya nanga niya metalo. Na niyo magu ele hivyo muno. Kare awe katao. Niko uruwa ni hata. Okay ni hiya. Okay hivyo niya. Mweke tao. Nigado wa make niye. Ote kwenda kumenya kana. Gai. Compromise. Omuthi no kwenekia Kristiano. Zino wa kanitha wa Ngai. Wapewa ya Flyover. Makiruga manama. Na moige niende wa Ngai. Na konge ziate ya kwa Ngai ndikoima. Ananiale ya maine igoni mwini wa rwego. Aige maragi anatonua na goro ile tiguo.